Tamara, hapa ni kwako. Kwani umesema hivyo mpenzi? Ni pazuri. We kawaida tu shoga. Unaishi na nani hapa au unaishi peke yako? Kwa nini mbona umeuliza hivyo? Ni pazuri sana kwa kweli. Mbona kawaida tu. Sima, sijui nikuwekee kinywaji gani? Maji, juisi ama wine? Nipe tu maji natosha. Sio wine? Hapana. Kwa na amani jamani. Karibu. Asante. Pole pole jamani, usije ukapali. Ongeza mengine. Hata usiwaze. Asante Tamara kwa maji. Usijali. Sina, naomba nikuulize kitu. Umeolewa? Ndio nimeolewa. Mbona unauliza? Na kama umeolewa, inaonekana umeolewa kwenye ndoa ngumu sana. Hapana, ni vile tu yani unajua mambo tu ya kawaida. Kawaida? Yaani unavyoonekana hivyo. Na hicho ni kipigo, sio uling'atwa na nyuki. Hebu uwe mkweli, utaumia. Hata hamna, yani ni vile tu. Hata usijitetee Sima. Yaani mimi ndoa nilishaionja. Kwa maana hiyo, unatakiwa huwe ngangali. Sima, mwanamke akinyamaza sana upotea. Hii dunia sio ya wanawake wapole. Hebu kuwa makini, janjaruka. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Hebu angalia hizi SMS. Angalia. Wanawake sasa hivi ndio tunatakiwa tuishi hivi. Umeona? Ndio hivyo. Usiishi kwa kutegemea mwanaume. Wanaume siku hizi hawana shukrani. Yaani hawana shukrani kabisa, hata umpendeje, umpe upendo gani. Shukrani yake itakuwa akirudi kiboko, akirudi ngumu. Yaani shogangu hapa napigiwa jamani na madanga hapa. Nashukuru Tamara kwa maji na kunikaribisha kwako. Acha mimi niende, nitarudi siku nyingine tupige story. Haya bana, kwa kuwa una haraka zako, kwa hiyo vipi nitakutaje? Labda nikuandikie tu namba zangu. Poa, niandikie. Sawa Sima, mrembo. Unajua wewe ni mrembo sana Nashukuru. Yaani naangaishwa. Wala hata simpokelei.
Jay. Uko wapi? Uko wapi? Ilikuwa tu nyuma ya nyumba. Najua hujaoga. Sawa. Leo nitakuosha. Weka hapo muda. Naona umepoa hata hujasuka. Kwa nini? Shoga yangu, yaani kwanza stori zinaanza, nilipigiwa simu na kichwa nikashindwa kwenda kusuka, mara ghafla na wewe ndio hivyo umenipigia simu, mambo yetu vipi? Nikaona nije nikuangalie kwanza. Yaani shoga yangu, hivi unajua kazi hapa sasa hivi imedorora sana, hatuna mali mpya, yaani vitu tulivyonapo wateja wameshavizoea. Ila shoga yangu, nina kitu hicho kimoja, kitu kipya kama ni nguo basi bado iko kwenye karatasi. Usiniambie. Ala. Ila Tamara, nakujua show zako wewe, show kali unagamba pamba kali. Nadhani unanielewa, sina show mbovu shoga yangu, lakini ni mali kweli. Tunajua sisi tunataka mali kweli, yani mteja akiona na sisimka ni mali. Yaani hiyo ni mali. Basi kama ni nguo bado iko kwenye mfuko. Wewe unacheza wewe. Dadai. Niambie je. Upo? Nipo kwema. Kwema bana. Ya siku 2-3. Safi. Karibu tupo. Asante. Karibu tupige hata story ndugu yangu. Niambie. Mbona duka sasa hivi inazidi kulitengenezesha? Mdogo bwana. Mdogo, si unajua tena. Hivi sasa hivi shemshem yuko nyumbani. Si unajua tena mambo yako. Nimepita tu kusalimia kaka. Najua rafiki mwema hawezi hata kusahau. Shukrani sana. Nashukuru. Vipi wewe nyumbani, familia na mkeo wote wazima? Kikweli ndugu yangu, Mungu kanipa mke. Na sio mke tu. Yaani ni mwanamke ambaye ananipenda, anijali, ananisamini. Lakini mimi simpendi yule mwanamke. Yaani namchukia sana, lakini ananipa kila kitu ninachokihitaji. Yaani sijui ile siku gani. Ndio hivyo tu. Unamaanisha nini je? Unaishi na mtu alafu mpendi? Ni mke jina tu brother. Na pia namtumia kwa harakati zingine. Namchukia sana. Ila ndio hivyo, si unajua. Ila nakwambia kwa kweli brother. Je, unajua hili jambo si dogo, lakini anyway, natamani siku moja unikutanishe na shemeji yangu. Okay, usijali. Nitakutanisha naye, lakini sio kwa leo. Ngoja mimi niende. Oh, my love.
Mume wangu, niruhusu nikushikie miguu yako, nikunawishi kwa maji ya baraka ili unapoenda kazini uwe na baraka. Mume wangu, Walahi mke wangu Pepetua, wanipa raha mpaka nahisi dunia yote hii nimeimiliki. Na kuruhusu mke wangu Pepetua wangu, Malkia wa moyo wangu, yaani unanifanya mpaka dunia nione yote ni ya kwangu. Luksa mama, Malkia wa moyo wangu, na kuruhusu mke wangu. Asante sana mume wangu. Nakupenda mama. Wow. Deka unavodeka kama mtoto. Wacha. Nitakubembeleza mini wako. Nitazidi kupa vitu moto moto. Wewe. Mapenzi kupendana si mchezo. Wow. Nitakubembeleza mini wako. Nitazidi kupa vitu moto moto. Wow. Naamka mume wangu. Shangaa mwanamke uliolewa umekamilika, ndo naamka saa hizi? Haya mwenzetu, hizi kazi za ndani unafanyiwa na nani? Hivi kwanza umepiga tu msaki mwenyewe, usijue kuona mkisi tu mume wangu unamtia minuksi hapo. Hivi nimeongea na wewe, nimeongea na mume wangu. Wewe changu doa wewe. Fuata mambo yako. Mbona makubwa? Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe. Sasa basi. Na bado, yani mpaka andazi uite azi. Upo? Nyo, mchawi mkubwa wewe. Sura kama kigimbi cha Azizi Ki. Mwenyewe amesaidiwa na dawa tu. Hebu niendelee na kazi yangu. Maana ukibishana na cheese, nao utakuwa cheese. Na mwaka huu utasema sana, ila hapa sitoki ndo nimeshafika. Kimya angedere wewe, usiyekuwa na mti mmoja. Kimya. Tafadhali wake zangu, ni asubuhi sasa. Usiniletee nuksi nikakoswa riziki. Sema baba, maana hata mtu wa karibu yako anaweza kurudia riziki yako. Ashura mke wangu, hebu naomba ukanifuatie mswaki wangu kwanza.